Yes, uongozi wa klabu ya Simba kwa sasa tayari umeshamalizana na kiungo mshambuliaji ambaye anamudu kucheza nafasi mbili za winga wa kulia na wa kushoto, bwa mdogo Mauricio Cortes, raia wa Colombia. Mauricio Cortes kwa sasa tayari ameshajiunga na miamba hiyo na atasaini mkataba wa miaka miwili mpaka ifikapo 2025. Mauricio Cortes, raia wa Colombia ambaye ana umri wa miaka 26, amekuwa akifanyiwa scout na Mels Meros, yule chief scout wa Simba Sports, lakini pia Behak Benchika amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamesaidia kumleta mchezaji huyo hatari ambaye anacheza winga ya kushoto. Simba inasemekana wametoa takriban pesa US dola 223,000 za Kitanzania, na sawa sawa na zaidi ya milioni 400 za Kitanzania ili kuweza kupata asaini ya winga huyo hatari. Na hii ni kwa sababu klabu yake iliweka release clause ile kama ada ya uhamisho endapo klabu itamhitaji. Lakini pia inasemekana bwa mdogo Mauricio Cortes atakuja kuvuna kiasi cha pesa milioni 36 za Kitanzania kwa mwezi, kukiwa na lakini pia kukiwa na zile tunasema bonus, lakini pia atakuwa anapata bonus mbalimbali mbali. Hivyo basi tunaposema kwamba Simba wameamua kufanya kufuru ili kutengeneza kosti yao waendane na ushindani, wameamua kulikweli. Hivyo basi lakini bado stay here na kuletea update ya Aubrey Modiba wa Mamelodi Sundowns ambaye na yeye pia anahusishwa na Simba Sports Tanzania. Ili kupata yote usisahau kusubscribe Hasti Sports.